tulikuwa tumeandikia waziri Kindiki barua kumweleza ile shida tuko naye katika county ya Nyamira kuhusu insecurity, and he had promised to visit county yetu ya Nyamira aelewe ile shida tuko nao ya insecurity, na sio hapa Borabu peke yake. Mheshimiwa Osero, ukienda kule Nyamira, hata vile tunazungumza saa hii kuna curfew imewekwa kwa town. Watu wetu hawafanyi biashara usiku kwa sababu ya insecurity. So tunaomba bwana Kindiki ajue kwamba hii shida ya insecurity imekuwa imesumbua wananchi wetu, atafute muda akuje azungumze na viongozi, azungumze na wakubwa wa polisi, ndiposa wananchi wa kaunti ya Nyamira wapate nafasi ya kipekee ya kufanya biashara. Na saa hii ile mtanda mlikuwa mnasikia kule kwa mzee Sangini litendeka. Maana zilisema ni kwao ikatendeka. Hapa hapa MCA kabisa, MCA ya Nyansiongo wote ilitendeka. Hivyo hivyo wanakupeleka paka kwa chai, toa pesa, nini nini, pesa inaenda. Wakati walikuwa interchanges, watu watatu walishikwa tayari. Three people. Mmoja alishikwa akiwa na 1500 kwa akaunti yake. 504,000. Kwa hivyo hapa, hapo nataka kusema serikali, asante. Hapo wamejaribu. Patrick, utara ire kirogo, chipa aleji kwenye waratu wabangire, na serikali ili arengo. Toka chiveka chive eram, ya alikuru kurutindredi, eso kaya neli ontonyi, eso kwa uchipo sigisi. Serikali ye nyia, as you are aware, wakaruzie budget ya chipa aleji. Yoto kwa sawa, nandipa ntokura na Nairobi, we work together, chive ya sechichira ne, kwa sewa no, abu mwagwanjara na, chive ya sechichira ni uwe sechipara chieto. Ikiagara umweshimi olengo mwaziri Matiangi, na hindi una tuwa lenge viongozi, ikaro tuwa lako banga chipara, thali tuwa lako thanga chia lenge chipara chia serakali ya uru. Ochia lenge chipara, chia wana inchipe konsiyo nsi alalia, ya Borabu. Igo tuwa thanga serakali ya ndeo nsi irire chukura. Na yabane ya uda, ebe kemutwe wakone raba na inchie gasi. Igo tuwa sabanga tikachi serakali, ira nichiwe ya sacheito, ese chibajet chia wekiro chia chipara, rinde toka endere mutu. Hizi barabara zetu, hizo barabara tunaita security roads, barabara ambayo polisi anatumia kwenda mpaka kwa majirani zetu Bomet kutafuta ng'ombe. Tenda ilipatiwa. It was awarded. Tenda ikapatiwa. Ikapatiwa mchainizi. Lakini serikali haitaki kuweka pesa kwa hizo security roads. What I'm telling the government is this. Hii barabara sio yetu. Inasab county ya Bomet na county ya Nyamira. Na hiyo ndio inasaidia kuharakisha mambo ya kutafuta ng'ombe. Serikali ya lichi kolinya igoro ya mangana ye taxi ye chinyomba. Wano ke kabanga kero monto paka chana chuchivesa ye taxi ye chinyomba. Na ino mwale mibuwe chae ekara wano wacha kanyole bonus pako na chue taxi ye chinyomba. Lakini wano ndai themba voli ya wana inchi. Mwanjara neta mangana ayo. Mwanjara nete. Imoki angoko wako Patrick ya ale kara uchi wake ukuranga ngai. Yende ki Patrick ingeta keiri. Eki aro nyendi richi nyomba serikali ya rako tebanga chiwesa chirichi je kwaga cha chinyomba lisabwa onanga ntu anjara na